Ni masiku ambayo Imamu al-Bukhari na at-Tirmidhi na Abu Daud walipokea riwaya kupitia kwa Ibni Abbas kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa katika masiku haya amali yoyote njema inampendeza zaidi Mwenyezi Mungu kuliko masiku yoyote yale. Wa hadha yani annana fi nafhati arrabbaniyati as-samadaniyya warahmati ilahiyya. Maana ya maneno haya ya Mtume ni kuwa sasa sisi tumeingia katika masiku ambayo ndani yake kuna nuru, lakini kuna uongofu unapatikana ndani ya masiku haya, lakini kikubwa zaidi kuna ile rehma ya Mwenyezi Mungu, rehma ambayo ni lengo la kila Muislamu, kila mja kuipata rehma hiyo katika maisha yetu ya dunia, lakini pia katika maisha yetu ya akhira. Na hayo au hiyo rehma kupatikana kwake ni kujikurubisha na yeye, na masiku haya ni masiku ya kujikurubisha kwake. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika ya rehma ya Mwenyezi Mungu ipo karibu na wale wenye kufanya mema, lakini wakajiboresha katika kufanya wema ule, wakaongeza. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Dhulhijja na masiku yake haya ni mwezi ambao wa kuboresha zile nafasi zetu katika kujikurubisha na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Tumesema hili ni jambo analihitajia kila muumini katika maisha yake ya leo na ya kesho ya akhira. Mara moja ilipiga njaa kali, ukame wa hali ya juu katika moja ya nchi za Kiislamu. Watu wakataharuki na njaa ile na ukame ule. Mvua hakuna kinachomea, ikawa ni hatari. Watu wamefikia mpaka vifo vinatangazwa kwa sababu ya njaa kali. Hebu tizameni ukubwa wa rehma ya Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja ni katika wacha Mungu na wenye kufanya mambo mema. Huyu bwana alikuwa ana uwezo mkubwa na shughuli zake hasa zilikuwa amewekeza katika mambo ya kilimo. Atafanya nini sasa? Alikwenda katika shamba lake wakati wa jua kali, akanyanyua mikono, ya Rabb, ulisema wewe katika kitabu chako na maneno yako daima hayaanguki chini, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Ya Rabb, na kuelekea kwa majina yako matakatifu. Akaanza kuzileta dhikri, istighfar na kumtaja na kumsifu Mwenyezi Mungu. Wallahi, baada ya masaa kadhaa mvua ilinyesha kwenye shamba lake na nchi yote ile ilijaa rehma ya Mwenyezi Mungu. Hii ni rehma anahitajia kila mmoja wetu, lakini tusiishie tu hapa katika maisha yetu ya kidunia, mpaka huko akhera tunapokwenda. Huwezi kuingia tu kwa ujanja wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu ambayo inaletwa na hivi vitendo vyema ambavyo tunahimizwa. Hii minasaba inakuja kutuhimiza kufanya hayo matendo mema. Wa fi ba'd al-athar anna 'abidan min bani Israil 'abada Allah tula umri. Ilikuja katika baadhi ya mapokezi kwamba mcha Mungu mmoja katika watu wa Banu Israil alimcha Mwenyezi Mungu kweli kweli, umri wake wote, maisha yake yote. Falamma mata qala Allahu adkhiluhu aljanna birahmati. Alipokufa, ulipomjia umauti, Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika wake, huyu ni wa peponi, aingizwe peponi huyu, lakini kwa rehma yangu. Faqala al-abidu, akasema yule mcha Mungu, bal biamali ya Rabb, ni kwa matendo yangu niliyoyafanya umri wangu wote. Haya matendo yangu ndiyo
malipo yake ni pepo. Mungu alitaka kumuingiza kwa rehema yake kwa sababu ya hayo matendo yake, lakini kumbe hakuwa na fikhi ya dini. Aliona kwamba matendo yake tu peke yake ndiyo yatakayompa pepo. Nazungumzia pepo, sizungumzii kujikurubisha na Mungu. Bila ya kujikurubisha na Mungu huwezi kupata pepo, lakini ukijikurubisha na Mwenyezi Mungu kwa matendo yako, rehema yake itakuvaa na utakuwa katika watu wa peponi. Yeye hakulijua hili, akasema bal biamali ya Rabb, bali ni kwa matendo yangu, kana kwamba anamlipa Mungu kwa matendo yake. Nini kilichotokea? Fahasabahu Allahu ala jamii ni'amihi fastaghraqat ni'matul basari jami'a ibadatihi. Mwenyezi Mungu akamhesabu, si unataka nikulipe sasa kwa matendo yako? Akamhesabu Mwenyezi Mungu kwa zile ibada zake za umri wake wote, hazikuvuka isipokuwa neema moja tu ya jicho. Ukukuona tu ikachukua neema zote, au ikachukua ibada zake zote zile alizozifanya katika umri wake mzima. Fa amara Allahu bihi ila an-nar, Mungu akaamrisha sasa malaika wake kwamba huyu muingizeni motoni. Hapo ndio akazinduka, akajua kosa alilolifanya. Faqala adkhilni aljannata birahmatika ya Rabb, niingize peponi kwa rehema yako ewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tupo katika masiku ambayo rehema imetanda, ni sisi kujikurubisha ili kuichukua hii rehema ya Mwenyezi Mungu. Ma min ayamin, Mtume anasema katika hadithi, hakuna masiku, fahiya afdalu ayami sana. Maana yake hii kwamba haya masiku tuliyokuwa nayo ni masiku bora zaidi katika mwaka mzima. Kama anna lailatal qadri afdalu layali as-sanati ala al-itlaq, vile vile kama zile siku ambazo usiku wake ni katika lailatul qadri ni masiku bora zaidi katika mwaka mzima. Wakati ule wa usiku ule ni bora zaidi katika mwaka mzima, na haya masiku wakati huu wa mchana ni bora zaidi kuliko masiku yote ya mwaka mzima. Al-amalu salihu, matendo mema, fihinna, katika masiku haya, ahabbu ila Allah, hayo yanampendeza zaidi Mwenyezi Mungu, yanampendeza zaidi, ambayo ni masiku haya 10 min hadhihi al-ayami al-ashr, ndani ya masiku haya 10. Masahaba wakawa wana suala la kujiuliza, qalu ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala aljihad, hata jihadi sio bora kuliko amali yoyote ambayo inafanywa katika masiku haya? Mtume akawajibu nini? Wala aljihad, hata jihadi ile ambayo mtu anashika upanga anaenda kupigana vita ya Kiislamu, ile amali pia sio bora kuliko kufanya hayo matendo ndani ya haya masiku. Fastathna minhu halatan wahida, Mwenyezi Mungu akabagua katika ile hali ya jihadi jambo moja tu. Katika hii jihadi, ikiwa mtu atatoka kharaja binafsihi illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay, isipokuwa yule ambaye kashika upanga akaenda kupigana jihadi akapoteza maisha yake, nafsi yake ikaangamia huko, akapata shahada, hakurudi tena, uhai umekwenda. Lakini pia sio tu kupoteza uhai wa nafsi ndio itakuwa bora kuliko haya matendo ambayo tutakayoyafanya, lakini na mali yake yote akaitoa katika njia hiyo ya jihadi. Kwa hiyo hakurudi na nafsi yake wala hakurudi na mali yake, chochote kile. Ikiwa mtu atafikia daraja hii, basi amali hiyo ndio itakuwa bora kuliko hizi amali ambazo tunaamrishwa kuzifanya sasa katika masiku haya. Utakapofanya ibada ya sala, ukatoa sadaka, ukafanya amali yoyote ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake, ambazo tutazitaja baadaye kidogo, haya yote ujira wake unakuwa ni mkubwa maradufu. Ndiyo maana ya kuwa ni bora haya masiku.
Na mtu anaweza akashangaa kwamba je, mtu anaweza kutoa mali yake yote asibakiwe na kitu, kama huo mfano ambao kaupiga Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naam, wamefanya hivyo waliotangulia. Mtu kaenda kwenye jihadi akafa yeye na mali zake zote alizitoa kabla ya kwenda katika vile vita, na mali yake yote ikaondoka. Lakini tuna mfano wa Imamu Al-Layth ibn Sa'd. Huyu imamu anasema, Imamu Shafi'i anasema, Imamu Shafi'i huwa afqahu min Malik. Huyu imamu ana elimu zaidi ya dini ya fiqhi na sheria kuliko Imam Malik. Hii ni katika moja ya sifa yake, ni katika wanazuoni wakubwa. Lakini katika sifa zingine alizokuwa akisifikana nazo kwamba huyu alikuwa ni multi-billionaire, alikuwa ni tajiri mkubwa sana, utajiri wake unapigiwa mfano mpaka wanasema katika zama zetu hizi pengine wanomfika huyu bwana katika utajiri wake ni wachache sana. Kwa hiyo ukimleta leo utamweka katika ile listi ya matajiri wa leo, akina Bill Gates na wengine hao. Huyu bwana wanasema hakuwahi kutoa zaka katika maisha yake. Mwenye mali anatakiwa atoe zaka kila mwaka, lakini huyu bwana hakuwahi kutoa zaka. Alikuwa akifanya nini sasa mpaka ikawa zaka haikuwahi kumwajibikia yeye? Mtu ana mali alafu isimwajibikie zaka, yeye ni kama nani? Hapana. Alichokuwa kikifanya Imamu Al-Layth ibn Sa'd, baada ya kupata mapato yake yote, mali yake ile anaigawa ndani ya mwaka mzima ule. Ukifika ule wakati wa kumwajibikia yeye zaka, anakuwa hana pesa au mali ya kumuingizia ya kuweza kumfanya yeye atoe zaka ile. Ina maana alikuwa akitoa sana mpaka mtu anakosa kitu cha kutoa zaka. Lakini tizama kwamba anayetoa Mwenyezi Mungu humrejeshea zaidi na zaidi. Baada ya muda mdogo zinarudi tena mali zake kama zilivyokuwa mwanzo au zaidi, na yeye kila mwaka hiyo ndiyo ilikuwa shughuli yake. Mara moja mwanamke mmoja alikwenda kwa Imamu Al-Layth ibn Sa'd, alikwenda kumuomba chupa ya asali. Alipokwenda mwanamke yule kutaka haja yake ile, Imamu Al-Layth ibn Sa'd akampa birmil, pipa zima la asali. Wakamshangaa watu waliomzunguka, limadha ya imam, huyu mwanamke kakuomba tu chupa ya asali, wewe umempa birmil, pipa zima. Akasema maneno yake mashuhuri, saalatna an qadriha wa a'tainaha ala qadrina, sisi tumempa kwa mujibu wa hali yake. Yani yeye kaomba kwa mujibu wa hali yake. Hali yake yeye akipewa chupa ya asali kapata kitu kikubwa, kwa hiyo angepewa tu hicho kingemtosheleza, lakini sisi tumetoa kwa mujibu wa hali yetu, ndio maana nikampa birmili zima atumie yeye leo na kesho na muda mrefu, awape na wengine na wengine. Huyu ndio Imamu Al-Layth ibn Sa'd. Kwa hivyo tunahimizwa kufanya amali njema katika miezi hii. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam kama warada an Ummi Salama wa fi riwayatin an Hafsa annahu kana yasumu 9 ayamin min Dhil-Hijja. Imepokewa riwaya kutoka kwa Ummu Salama, mke wa Mtume huyu na Bibi Hafsa, kwamba Mtume ilikuwa katika kawaida yake ni kufunga masiku 9 haya ambayo tunayo, saumu ya masiku haya 9. Wanaha an siyami yaumil Eid, akakataza watu wasifunge siku ya Idi, yani Idi kubwa hii, Eidul Adha, ambayo ni siku ya 10 katika masiku yetu haya. Masiku yetu ni 10, Mtume alikuwa akifunga masiku 9. Siku ya 10 ambayo ni inaangukia siku ya Idi alikuwa haifungi siku hiyo, ni haramu. Wa 3 ayami at-tashriq, na masiku 3 baada ya siku ya Idi. Siku ya kwanza baada ya Idi, na siku ya pili baada ya Idi, na siku ya 3 baada ya Idi. Kwa hivyo sikukuu ya Idi al-Adha
ni siku 4. Lidhalika yusammunahu bil'id al-kabir, ndio maana inaitwa idi kubwa. Kwa nini inaitwa idi kubwa? Na Idul Fitri wanaita al-Eid as-Saghir kwa sababu inajuzu katika idi ile ya baada ya mwezi wa Ramadhani kufunga siku ya pili ya Shawwal. Ama hii idi kubwa haijuzu kufunga siku ya sikukuu ambayo ndio siku ya 10 katika haya masiku yetu, lakini pia siku ya 11 na 12 na 13, siku hizi hazifai kufunga, ndio maana ikaitwa idi kubwa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tuna nafasi kubwa ya kujiweka sawa, kutizama matendo gani ya kufanya ambayo mengine tutayataja biidhnillahi taala.